Oya, cheki, ushai realize kuenda place ka India, how need passport na how need visa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu siku ya leo na kupeleka moja kwa moja. Mpaka mtaa inaitwa Arya Pradesh. Sawa, hiyo ni mtaa iko India. So nakupeleka moja kwa moja, no passport, no visa, hata hakuna ndege tunatumia. Sawa. Sasa hiyo mtaa kuna mjamaa mmoja anajiita Latori Berman. Sawa, Latori Berman ni mjamaa anapenda ndogogio mbaya sana. Yani anapenda steam, anapenda kupiga tei sana. Alafu ni kitu fani ati anaitwa Berman na anapenda tei. Anapenda baesa kuruka. Sasa Latori siku moja usiku yani mchana ameshinda akipiga matei zake, matei imefika saa 4 na yeye bado anapiga tei. Imefika saa 6 matei zimemshika mpaka ameona hapa nikiendelea nitanyuria. Unajua aliduaje? Aliamka, akatoka kwa baesa, akaanza kuenda mtaa kwao. Sawa, so akiwa kwa njia anaenda mtaa, anashindwaje? Mazejo ni saa 6 saa 7 ya usiku, lakini hii mtaa imejaa watu mbaya sana. So unajua kuna mahali nafikaga umelewa chakari design, uko mlevi design mpaka hauoni mbele poa, hauoni nini na hapo, unaona yenyewe kuna watu lakini hauoni poa. Unajua kitu moja na hiyo road yenye alikuwa anapitia, ni road ilikuwa na activity sana mchana, lakini usiku unajua kama kawaida watu wendaga kudozi. Lakini that particular day anaona na usiku ni aje kuna activity. Na ukumbuke kwa hiyo road yenye yuko haina street lights. Unaona kama ni mabiz zimetingwa kaa zote. So yeye anaona light moja, sio atika venye kwa street lights unaweza ona yenyewe. Alafu coupled with akodudu. Unaniget? Design jamaa alikuwa haoni poa, na lakini anajua kwenye anaenda. Unanipata? Haoni poa, yani anasikia tu kuna activity. Unaona kwa brain yake inamwambia kuna watu wanaongea na ni watu wengi wanaongea kwa hii nini, kwa hii street. Lakini miwacha nijipe tu shughuli yangu ya kuenda mtaa juu yenyewe niko ndogogio mbaya sana. Sasa jamaa anatembea. Hiyo road ilikuwa inakuwa na tu pothole hivi. Sawa, so mjamaa akitembea alifika mahali unachiki venye unapigaga 1 foot in front of the other, design 1 step at a time. Jupia uko mandogogi unapiga 2 mbele 1 nyuma, 2 mbele 1 nyuma. Juu yenyewe alikuwa dudu serious. Sasa ilifika mahali amepiga 1 step, 2 step, 3 step, 4 step, akiwa 5 step alisikia guzi. Unaona ile design yenye unaendaga kukanyaga unajisikiani kabisa, yani haujakanyaga. So unajua usipokanyaga ni unaendaga umeenda. Mjamaa wacha apige falling nyingine muenda. Unasikia mjamaa alipiga fall, akapiga fall ile akapiga chini. Na hiyo kupiga chini, alipiga chini, akaona kila kitu imekuwa dark, na kumenyamaza, alafu akazima. Jua likuwa maji, akazima. Sasa alizima usiku mzima. Sawa, kwa hiyo harakati ya kuzima usiku mzima, the next day sasa si ni 6 asubuhi. Sasa 6 asubuhi ni watu kufungua mabiashara nini, unanipata? Design watu kufungua mabiashara, wengine ni kuenda wanaenda mboka, watu wengine wanafungua mahoteli, wengine wanafungua maduka, wengine wanapanguza yani unaniget, yani design ni place busy sasa asubuhi. 6 teke, wengine ni kubebana, wengine na matuktuk nini. Au sikijo kulikuwa na majamaa 3 walikuwa wanaenda kazi ya mjengo. Kwa hiyo harakati wakitembea au sikijo kwa rodi, walipatana na scenario ingine ikabidi wamepiga matenje.
Walipiga tenje wapi? Walipiga tenje kwa makarao. Sasa sijui India inakuwa gani inakuwa gani namba gani. Mimi najua maju Brito na Kenya. Kenya na Brito ni 999, lakini US inakuwa gani 911. So equivalent ya hiyo ya India sijui ni gani. Wakapiga. Venye walipiga ikakuwa ni aje? Kuna kitu tunaona hapa kwa rodi, mazejo inatushangaza sana. Mnaweza kama kucheki au sikijua makarao kakamteketeke. Makarao kukam ile kitu waliona, ni kuanza tena kupiga matenje. Wanapiga matenje. Ni aje kujeni na crane, kujeni na tindo, kujeni sijui na nini. Yaani waliita makara wengine wanawaambia kuje na matools, au makara wenye wanaambiwa kuje na tools wanashindwa tools ni za kufanya nini. Kumbe unakumbuka jamaa Latori Berman, akisikia ati kuna voices lakini hawaoni vipoa juu wako dudu, kumbe on that particular night, hiyo siku yenye alidunda, that particular night kulikuwa na road construction kwa hiyo barabara, na yeye hakurealize juu ya matei, hakurealize ni road construction inaendelea. So unajua alifanya nini? Yeye aliendelea tu kutembea, anajua hii road inakuwa iko busy, lakini leo iko busy zaidi, lakini sasa aliendelea kutembea. Hiyo road construction walikuwa wana fill potholes kwa hiyo road. Juu yenyewe hizo potholes zilikuwa zimefika mahali ni kubwa sana, mapothole kubwa na deep. Unanipata? So kwa hiyo harakati amelewa, anastaga akienda mtaa, alipiga calculation moja ya kifala juu kwa Mandogogio, na hiyo pothole ameishi kuiona hapo, akapigaga one wrong calculated move. Ndiyo alihata akakuwa ameingia kwa hiyo deep pothole. Alafu kwa hiyo harakati ya venye alidunda ndani ya pothole, juu alikuwa maji sana, alikuwa anajaribu kustruggle kutoka kwa hiyo pothole, anashindwa. Nao ma construction workers kwa hiyo harakati machines ziko na kelele nini hawaku understand, hawakujua ati kuna mtu alikuwa ameanguka ndani ya pothole, juu walikuwa wako giza na hawakuwa na enough lights. The only thing walifanya, mashini moja ilikuja ikafill pothole na taa ikiwa imechanganywa na hii kokoto ndogo ya kutengeneza lami. So jamaa Latori alizikuwa na hot taa, alizikuwa na lami moto akiwa alive. Kwa hiyo harakati anasikia uchungu na ashazikuwa uso, alijaribigi kutoa mkono ndio aonekane, lakini construction workers hawakuona. Unanipata? Design alizikuwa kila mahali isipokuwa mkono moja. Sasa wale majamaa watatu walikuwa wanaenda mjengo, venye walikuwa wanatembea, waliona mkono imetokelezea kwa lami, ndio wakapiga tenje kwa makarao. Sasa after the sad part is, after the investigation is over, Latori alikuwa na bibi na watoi. Hiyo family ilikuwa compensated less than 100,000 Kenya shillings. Hiyo si noma.